Na kwingineko, serikali ya kaunti ya Turkana imetia saini mkataba wa maelewano na mamlaka ya maendeleo ya bonde la Ufa Kerio, yani KVDA, kama njia mojawapo ya kuimarisha huduma za maendeleo katika kaunti hiyo kwa kuendeleza miradi mbalimbali. Akizungumza baada ya kutia saini mkataba huo wa maelewano, mkurugenzi mtendaji wa KVDA Sami Naporos amesema wanalenga kuongeza viwango vya uzalishaji, kuboresha huduma za maji, uhifadhi wa mazingira na kuimarisha uchumi katika eneo la Turkana. Kwa upande wake, katibu mkuu wa kaunti ya Turkana Peter Eripit amesema kwamba wengi wa wakazi wa Turkana ni wafugaji na watanufaika pakubwa na mradi wa KVDA. We are currently in four areas, four pillars. One is food security, water access, conservation and value addition. And those are the specific areas that we are collaborating, we intend to collaborate with the county of Turkana. We are currently implementing programs in this particular region. Water access alone, we have in excess of about 150 million. This is boreholes and water pumps that we are doing in this particular county. And the widespread of county and the skills that are available within the workforce will always help us support the communities when we hand over these particular programs. So especially the last mile, where we now want to create sustainability and ownership. We also have an area where we will be interested to partner with KVDA in the area of livestock breeding, which we have got land already set, an institution set, and which we thought KVDA will be leveraging and meeting with us to be able to actualize and operationalize that breeding center for the improvement of the livestock in Turkana County. Kutoka Turkana tuelekee pwani, ambapo mbunge wa Kilifi North Owen Baya amesema chama cha UDA kita